Jiji la Mwanza ni kitovu cha nchi za Afrika Mashariki lililobarikiwa mali asili kama vile ziwa Victoria, visiwa vya kitalii na vingine vingi. Na ndio jiji la pili kwa idadi ya rasilimali watu nchini Tanzania. Hivyo, mkurugenzi wa Manispaa ya Ilemela kwa kushirikiana na kampuni ya Mwanza Makazi Developers Limited, MMDL, wanawatangazia uwekezaji kwenye mradi wa Green Rock City uliopo jirani na stendi kuu ya mabasi Nyamhongolo na njia kuu ieandayo hifadhi ya Taifa ya Serengeti. Ukiwa kama mdau, maliza na anza mwaka kwa kuwekeza katika viwanja vyenye matumizi mbalimbali kama vile viwanja vya makazi, viwanja vya nyumba za kupangisha na biashara na viwanja vya huduma mbalimbali za kijamii kama vile hoteli, shopping mall, ofisi, shule na kadhalika. Ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na mradi wa Green Rock City, tafadhali usisite kuwasiliana kwa kupiga namba 0765600094 au 0766243030 au 0654534271 au tembelea tovuti ya mmdl.co.tz au fika ofisi ya mkurugenzi wa Manispaa ya Ilemela au ofisi ya Mwanza Makazi Developers Limited zilizoko Nyerere Road, Mwanza. Green Rock City inahakikisha unaishi maisha ya kuacha alama katika kizazi kijacho.